Con Chiesa Ampura. Ramadan, chombo angalia pasi ya mawe. Marhaba, atupele Jackson Green. Atupele Green! Wow! Mkipa melala kama naongelea. Ameangushiwa kitu kizito. Ameangushiwa bomu la machozi. Atupele na kwenda kumkumbatia kocha wake na bench la ufundi. What a strike! Acha goli kwanza, tazama pasi hiyo. Kusanya pasi za wachezaji watano wa Al Ahly Tripoli. Watano brother. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Unapata thamani ya pasi moja. Ndio imemkuta Atwell Green akiachia kitu kizito kichwani kwa golikipa. Rangi yake imekuwa nyekundu. Rangi yake imekuwa nyekundu. Atwell Green, what a strike, what a goal. Angalia pasi hiyo. Calculate thamani ya pasi, unaiuza bei gani katika soko la hisa. Goalkeeper alijaribu kwenda akakutana na bomu la machozi. Akaishia kulia tu. Atupele Jackson Green. Goli lake thamani yake ni kubwa kwenye soko la hisa.